Wanazungusha sijui wamerekodi wapi wanazungusha ati oh, William Ruto sijui alikuwa analazimisha Uhuru Kenyatta awe rais. Oh, sijui nini. Mimi nataka niwaulize siku ile Maraga, siku ile Maraga alisema ya kwamba uchaguzi wetu ubatilishwe ati turudi kwa uchaguzi. Nyinyi mlikuwa mnataka ati Uhuru Kenyatta awache kurudi kuchaguliwa tena? Hata kama mimi nilimlazimisha, nilifanya makosa. Ah, watu wakwende bwana. Amani aje. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hata kama nyinyi mungekuwa mimi, mungekubali ati Uhuru Kenyatta atuwaje kwa mataa? Na tuvile tulikuwa tumemsukuma mpaka amepata kiti, ati awachie mzee akitendawili? Kwani sisi ni wajinga? Ah, nini kwendeni. Ama namna gani? Tumekubaliana jameni? Arambe! Arambe! Na niwaambie hiyo watu wa kuzimia. Kwanza mimi ndio nilifanya campaign kubwa. Nilikuwa naamka mapema, nafanya mkutano tatu kabla rais hajafika. Na ni kwa sababu ni rafiki yangu nilimsaidia. Na hakuna vile ningewacha ati kitendawili amunyang'anye hiyo kiti. No way. Ndio hata kama nikusukuma yeye kiasi gani lazima nisukume yeye kwa sababu there is no way. Vile wananchi hao walikuwa wameamka mapema kutafuta hiyo kiti. Ati sisi tuende tuwache yeye kitendawili huko barabarani achukue kiti yetu. Ah, kuna kitu kama hiyo. Hata wewe unakubali? Ah, hiyo ni story ya bure.